Kwa majina naitwa Zuhura Mbawa, ni mtumishi wa Azania Benki tawi la Tanga. Tulikuja hapa kushirikiana kwa kushirikishwa na TAWOMA ambao wako hapa kwa ajili ya hili zoezi ambalo wako pamoja na DC, lakini pia DC ametuomba kidogo tujitambulishe. Na pia kabla sijaendelea, lakini napenda kuwashukuru pia kwa kuwepo hapa, kwa kututambua, kwa sababu sasa tupo Tanga, na namshukuru Mheshimiwa DC pia kwa kutupa nafasi hii. Lakini pia tuko hapa kwa ajili ya tawi letu la Tanga, lakini pia kushirikiana na nyie hususan wanawake wa TAWOMA. Ningependa kuambia pia kwa kuendelea kuinua jamii na kuinua maendeleo ya wanawake, tuna akaunti ya mwanamke hodari, akaunti ambayo ni nafuu sana kuwa nayo au kuoperate. Ni akaunti ambayo haina makato kwa mwezi wala makato wakati wa kutoa fedha dirishani. Kwa hiyo wanawake tunapenda kuwainua kupitia hiyo account. Karibuni sana Azania Benki tawi la Tanga. Sasa tupo Tanga, tupo kijiji cha 21, au tunasema tunatazamana na garden ya Uhuru. Kwa hiyo karibuni sana, na sasa tupo Tanga, tupo kwa ajili yenu na kuwahudumia. Karibuni sana.